ni masala ambayo watu wanaulizana sana kwa munasaba wa yaumu Arafa kusadifu yaumu Sabt. Hukumu ya kufunga yaumu Arafa itakaposadifu yaumu Sabt siku ya Jumamosi kama kesho. Kesho ni yaumu Arafa na ni yaumu Sabt. Na utata huu ndugu zangu umekuja kwa sababu ya kuja hadithi ambayo ameitaja al-Imam Abu Dawud rahimahullahu ta'ala fi sunan anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala la tasumu yawm as-sabt illa fi mafturid alaykum ila akhir al-hadith. Mtume sallallahu alayhi wa sallam anatuambia katika hadithi hii msifunge siku ya Jumamosi ila ile somo ambayo imefaradhishwa kwenu nyinyi, somo Ramadhan, ama ni somo ya kafara, ama ni somo ambayo Muislamu ameiwajibisha juu ya nafsi yake, somo ya nadhiri, ile somo ambayo kwamba ni ya wajib, somo ya qada, somo ya Ramadhan, siyam al-kafara, siyam an-nadhr, hii aweza kufunga mtu ya yaumu Sabt, na haingii katika hadithi hii, hadithi ambayo yakataza watu kufunga yaumu Sabt. Lakini yaumu Arafa ni katika somo tatawui, ni katika somo za sunna. Sasa Mtume alayhi salatu wassalam atuambia la tasumu yauma sabti illa fi mafturid alaykum. Hadithi hii ndugu zangu lau itakuwa ni sahihi, basi itakuwa kufunga somo ya sunna umuman yauma sabti la yajuzu wala yanbaghi, ikiwa hadithi itakuwa ni sahihi. Lakini al-Imam Abu Dawud rahimahullahu ta'ala katika kuitaja hadithi hii mwisho akaitolea ta'liq kwa maneno yake aliposema hadha hadithun mansukh. Na hapa ndugu zangu yatubainikia kuwa si kila hadithi ambayo itatajwa katika kitabu cha hadithi yasilihi kutumiwa. Saa nyingine imamu hutaja hadithi kwa lengo la kubainisha hukumu ya ile hadithi kuwa ni hadithu la yu'malu bih, haifanyiwi kazi. Si kila hadithi unayoona katika kitabu ya sulihi kufanyiwa kazi, kama hadithi hii aliyotaja al-Imam Abu Dawud rahimahullahu ta'ala katika sunani yake, na akaieleza isnadi yake kuwa ni isnadun dhaif, na mwishowe akaihukumia kuwa ni hadithu mansukh. Bali al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala Imam Dar al-Hijra atuambia hadha hadithun kadhib, ay makdhub ala rasulillahi alayhi salatu wasalam, la yasih. Wal hadithu idha lam yasihha la yanbani alayhi hukmun shar'i. Al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala hadithi ameidhofisha, bali ameita ni hadithun makdhub. Hadith makdhub ni hadithi ambayo mtu ameitunga akaiwekea na sanad, akaiegemeza kwa mtume alayhi salatu wasalam, fil hali mtume hakuitamka hadithi ile, hakuyazungumza maneno yale, bali mwenye kuipeleleza vizuri hadithi hii la tasumu yawm as-sabt atakuta katika sanadi yake kuna idhrab, na katika matni yake kuna shudhudhun au nakara, na zote hizi ni katika anwaa al-ahadith adh-dha'ifa allati la yu'malu biha. Idhrab katika sanad ni kwa sababu hadithi hii ya la tasumu yawm as-sabt illa fi mafturid alaykum sa nyingine yapokewa kwa riwaya ya Abdullah ibn Busr kutoka kwa ukhti yake ambaye ni As-Samma kutoka kwa Rasulullah alayhi salatu wasalam. Mara kuna riwaya amepokea Abdullah ibn Busr kwa shangazi yake, sio kwa ukhti yake. Mara kuna riwaya huyu huyu bwana Abdullah ibn Busr kapokea kwa khalati yake, mara kwa baba yake, mpaka kwa mtume alayhi salatu wasalam, na saa nyingine anaipokea mubasharatan ila min rasulillahi alayhi salatu wasalam. Ndiyo wanavyoni wakaihukumia sanad, ile chain of transmitters ya hadithi hii kuwa ni hadithun, kuwa sanadi yake ina itrab,
kwa sababu kuna riwaya za mchanganyiko. Mara Abdullah ibn Busr ambaye ndiye mpokezi wa hadithi hii na ndiye mashuhuri katika kuipokea hadithi hii, ameipokea kwa shangazi yake, mara amepokea kwa khalati yake, mara babake, na hawa ni ausat mpaka kwa Mtume alayhi salatu wasalam, na mara nyingine mubasharatan min Rasulillah alayhi salatu wasalam. Amma matni ya hadithi hii, la tasumu yawm as-sabt illa fi mafturidha alaykum, tukipeleleza tunaona hapa kuna shudhudh. Shudhudh ni kwa sababu kuna hadithi nyinginezo ambazo zimeshinda nguvu hadithi hii. Hadithi hii imekuja katika Sunan Abi Daud, lakini imeshindwa nguvu na hadithi iliyokuja katika sahihu al-Imam al-Bukhari. Na la shaka kukiwa kuna taarudh baina ya hadithi mbili ambazo uwasi wake una mgongano. Hadithi imekuja katika Sunan Abi Daud, hadithi imekuja katika sahihu al-Imam al-Bukhari, la shaka hadithi iliyokuja katika Bukhari itatangulizwa na iacho hadithi iliyokuja katika Sunan al-Imam Abi Daud. Mtume alayhi salatu wasalam fi mawarda fi sahihi al-Imam al-Bukhari, siku moja alimwingilia mkewe Juwairia bintul Harith wa hiya saima yawm al-jum'a, siku ya Ijumaa. Mtume alayhi salatu wasalam akamdirikia amefunga. Mtume alayhi salatu wasalam akamuuliza mkewe Juwairia, asumti amsi, ulifunga jana? Juwairia akamwambia, la, sikufunga jana. Mtume alayhi salatu wasalam akamuuliza, turidina an tasumi ghadan, umepanga wataka kufunga kesho? Kesho ni Jumamosi, ikhwat al-iman. Ghadan yawm as-sabt. Juwairia akamwambia, sikupanga kufunga kesho. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, fa aftiri, basi fungua. Kwa nini fungua? Kwa sababu siku ya Ijumaa ndiyo siku ambayo Muislamu hafai kuipwekesha katika kufunga. Ikiwa wataka kufunga Ijumaa, ni ufunge pamoja nayo, kabla yake au baada yake au zote mbili pamoja na siku ya Ijumaa. Wanavyoni wakajenga hoja kwa hadithi hii, ikhwat al-iman, kule Mtume alayhi salatu wasalam kumuuliza Juwairia, turidina an tasumi ghadan, hii ni ishara kuwa siku ya Jumamosi ni siku ya kufungiwa pia. Sasa tayari hapa kuna mgongano. Hadithi ya kwanza Mtume tukataza kufunga siku ya Jumamosi, hadithi hii iliyokuja katika sahihu al-Imam al-Bukhari amuuliza na Juwairia, turidina an tasumi ghadan, hadithi ya kwanza. Hadithi nyingine ni hadithi aliyotaja Imam Ahmad katika musnadi yake kwa isnadi ambayo ni hasan, walhasan min qabili alhadith almaqbula, ambayo ni hadithi ya Quraib Maula ibn Abbas. Asema Quraib, nimemsikia Ummu Salama, mmoja katika wake za Mtume alayhi salatu wasalam, anha taqul kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasumu yawm as-sabt wa yawm al-ahad akthara mimma kana yasum. Mtume alayhi salatu wasalam, kama namna anavyosimulia Ummu Salama, kuwa alikifunga siku ya Jumamosi na Jumapili zaidi ya kufunga kwake siku nyingine. Hadithi hii ndugu zangu, tukiweka mbele ya macho yetu tutaona kwa Mtume alayhi salatu wasalam alikifunga Jumamosi. Sasa hapa tuna hadithi mbili katika jumla ya hadithi nyingi. Hadithi mbili hizi, hadithi ya Juwairia na hadithi ya Ummu Salama, zote hizi zaonyesha kuwa Jumamosi Mtume alayhi salatu wasalam ameruhusu Muislamu kufunga. Ndiyo wanavyoni wakaihukumia ile hadithi ya kukataza kufunga siku ya Jumamosi kwa kulingana na hadithi mbili hizi. Ikathibiti usahihi wa mtu kufunga siku ya Jumamosi min sunnatihi alqawliya wa sunnatihi alfi'liya. Mtume alipomuuliza na Juwairia, turidina an tasumi ghadan, hadhihi sunnatun qawliya. Na mtume kule kufunga yawm as-sabt ni sunnatun fi'liya. Hili ndugu zangu likijulisha, lajulisha kufaa kwa Muislamu kufunga yawm as-sabt. Na itabakia kauli yenye nguvu zaidi ni kuwa kufunga yawm as-sabt kwa ile hadithi iliyokuja katika Sunan Abi Daud, hadithun makdhub. Lakini ghayatu ma yuqalu fi hadha, upeo katika masala haya, tukitaka kuyazungumzia kwa insaf, tuweza kusema kuwa wanavyoni katika hadithi hiyo ya kukataza kufunga Jumamosi wametofautiana kwenye kauli mbili. Kuna walioisahihisha, kuna walioifanya ni hasan, na kuna na walioidhoofisha
kama kina Imam Malik na kina Imam Abu Daud na wengineo katika aima. Sasa wale walio idhoofisha hadithi hii, zalat ilishkaliyatu anhum, tatizo limeondoka kwa wao. Wale walio idhoofisha hadithi ya kukatazwa kufunga siku ya Jumamosi, wakiona kwa hadithi hii ni hadithun maudhu, hadithun la yathbut, tatizo limeondoka kwa wao. Wakategemea zile hadithi nyingine, wakaona hakuna makosa Muislamu kufunga siku ya Jumamosi. Lakini hawa walioisahihisha hadithi hii ya kufunga, kukatazwa kufunga Jumamosi, kama kina Sheikh Al-Albani alayhi rahmatullah na wengineo katika maimamu, na kuna walioifanya kuwa ni hasan, hawa wametembea vipi na mjumuiko wa hizi hadithi? Hadithi ya kukataza na hadithi ya Juwairia ya kuruhusu kufunga Jumamosi. La shaka wametembea katika zile masalik walizozieka ulama katika kuamiliana na hadithi ambazo zina mgongano uwazi wake. Nao ni maslaki ya aljamu wa tawfiku bainaha. Wakatuambia ili tuweze kuzikusanya hadithi zote hizi, hadithi ya kukataza na hadithi ya kuruhusu, ni kuwa makatazo yako katika kuipwekesha siku ya Jumamosi katika kufunga. Yani Muislamu leo atafunga Jumamosi na siku baada yake, tabaan katika munasaba huu huwezi kufunga siku baada yake ambayo ni siku ya Eid, hii ni haramu bil ijma, lakini umuman siku ya Jumamosi waweza ukafunga na kabla yake ama baada yake. Hii ni kauli ipo, lakini kauli yenye nguvu zaidi ni kauli ya kwanza, kuwa hadithi hii ya la tasumu yawm as-sabti fi illa fi mafturidhu alaykum hadithun makdhub, hadithun batil, hadithun la yasih, والحديث اذا لم يصح فلا ينبني عليه حكم شرعي فيبقى القول الراجح والعلم عند الله. نكون kufunga siku ya Jumamosi peke yake, sawa ifungwe peke yake au ifungwe pamoja na leo, somo ile inakuwa ni mubah na ni jaiz, wala hakuna tatizo lolote, wal ilmu inda Allah tabaraka wa ta'ala.